Yeah, ni mwaminifu.
hata atiliamali watufagie kamwe. Yeye ni mwaminifu yeye. Inti ya Kenya imehifadhiwa. Inti ya Kenya imehifadhiwa. Inti ya Kenya itafagiliwa. Inti ya Kenya itafagiliwa. Inti ya Kenya imehifadhiwa. Rakala masokota. Rakala masokota riba. Yamala katariba. Roko la mama secretary, baba. You are unchangeable. You are unchangeable. Ora kala mama secretary, baba. Yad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 . Inti ya Kenya haitafagiliwa. Inti ya Kenya haitafagiliwa. Bwana Obadisi ahidi ya kwamba liwe liwalo, atabaki ngome na mwenye vita kwa ajili ya nchi ya Kenya. Rakala mama sibiri ya mamokola mama zaya. Nchi ya Kenya itafagiliwa. Nchi ya Kenya itafagiliwa. Rakala mama sibiri mama zaya. Bwana Obadisi anaahidi ya kwamba nchi yenu haitapotea. Maana anasema amenyosha mkono wake. Oya mama kandore mama kola mama mingini mama mama mama. Yana na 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 na. Yana na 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 na. Roko le mama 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 mama. Yana na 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 na. Mama mama jinsi ya ili ya kuomba. Inti ya Kenya itafagiliwa. Haitafagiliwa. Walio jidai wakafikiria wataumeza inti. Ni wao watamezu wako mafakira yao wenyewe. Ulia baba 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 baba. Ya da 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 da. Wakaidi walio shambilia inti yenyu. Ni wao wenyewe watakufa kwenye silaha yao wenyewe. Silaha walio tega kwa tega. Ni wao wenyewe watakukia mtego ya silaha yao. Wana wa majeshi asema ya kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo wanaiangalia kwa umanifu na kwa ukamilifu na kwa umakini. Rikala mama zikiri mama zadari mama mama zae. Ye de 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 de. Ye de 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 de. Ye de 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 de. Ye de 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 de. Ye de de de. Ye de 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 de. Ye de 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 de. Ye de de de. Ye de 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 de. Ye de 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 de. Kenya, you are marked for greatness. Kenya, you are marked. You are marked with kingdom mark. And you are flying. Kenya, you are marked. You are marked with the word of prophecy. Kenya! Kenya! Receive the redemption by the blood of Jesus!
demonic transaction that began years back. There is a certain satanic satanic agreement that was made over this nation 10 years ago. But the Lord is saying it's merciful. The Lord is saying it's merciful. The Lord is saying it's merciful. Lord, Father, you're the Lord. Yeah!
were almost piercing through, but God in his own divine way is interfering. The Lord is interfering for the sake of God's purposes for this nation. Another nation shall turn to Kenya. God is intervening. Now I hear this prayer coming in my heart. I've seen the posture that Elijah took when that widow told him, the son, have you come to bring tragedy here? When the son you spoke and I considered I got is now dead. As I'm talking to you, it may look like Kenya has already been buried. With imagination and strategic plans, Kenya is buried into demonic plans, because already the destinies of the babies to be born right from now has already been planned for. But we want to lay our baby down on the ground. And you are crying for Kenya. Me, I'm holding this map like this because I'm holding Kenya. I'm grabbing Kenya. Am I talking to somebody? Rakalama Sokotoma. These men that fly from different places to this nation to think of what they're thinking in their foolish ways, they are only but men. Am I talking to a Kenyan? Yes. Am I talking to a man in Kenya? Yes. Who has been sold with money? Yes. I want to cry. When Elijah took that dead baby and laid himself on him, he cried back life. We are crying God back. We are crying God back to Kenya. We are crying God back to the state. We are crying God back to the presidential office. We are crying God back to this nation. We are crying God back to the schools, into the institutes, into the colleges. We are crying God back into the medical field, in other health center, some county hospitals. This agenda will not prosper. This agenda will not stand. This agenda will not stand. Amen. On the ground.